Kwa wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wametakiwa kujifunza mbinu mpya za kilimo ili kuhakikisha wanaendelea kupata faida na kusalia katika sekta ya uzalishaji wa chakula. Colin Shitiabai anaarifu zaidi. Kaunti ya Trans Nzoia huzalisha vyakula kwa wingi haswa zao la mahindi. Lakini katika siku za hivi karibuni, wakulima hawajapata faida ipasavyo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tumepata kuna mbegu za aina mbalimbali, mbegu ambazo zinafaa mkulima kwa level yoyote. Wakiwa na hiyo nafasi kama wanaweza tembea katika maboma zetu, sisi tungepata faida kwa sababu kuna wengine wanasikia tu kwamba kuna research hapa lakini wana nafasi. Wataalamu wa kilimo wakiwataka wakulima kushirikiana nao ili kukabili hali ngumu ya mabadiliko ya tabia nchi. So wakulima wanatusaidia katika kuchagua zile mbegu wanafurahia, wakiangalia ni mazao mzuri, haishikwi na magonjwa na inaenda haraka. Kumbuka kwamba saa hii hali ya hewa haina ukamilifu wa mvua. Season inaanza inakata mvua. Ama season inaanza inakuwa na mvua nyingi. So tunawapatia mbinu nzuri ya kuchagua mbegu. But shida ni kwamba a lot of that information haifiki wakulima. Wakulima hawajui ya kwamba kuna technologies na mbegu na aina kadhaa za mbolea ambazo zinaweza saidia mkulima aingie shambani na atoke shambani kwa upesi. By the time mvua inaanza kuwa mingi, mkulima ametoka. Jambo la pili, kuna mbegu aina kadhaa pia ambazo zinaweza tumika na wakulima, na hata mvua ikikuja mingi wakati ya kuvuna haziozi. Kaunti hii huzalisha zaidi ya magunia milioni 6 ya mahindi kila mwaka, na iwapo wakulima watapata sera mwafaka, basi huenda idadi hiyo ikaongezeka marudufu. Na wakulima wetu kuna teknolojia ambazo zimekuja. Siku hizi kuna kitu inaitwa climate change. Climate change siku hizi unaona wakati hauhitaji mvua mingi ndio mvua inakuja. Wakati unahitaji mvua hakuna. So hiyo climate change imeleta changamoto kadhaa. Na sasa wakulima wetu kuna research farms na makampuni ambazo zimeleta teknolojia zimpya ku manage hiyo climate change in terms of the seeds and the chemicals that can be used to produce crop. Aidha, maafisa zaidi wa kilimo nyanjani wakihitajika ili kuwafunza wakulima mbinu za kisasa. Japo kaunti ya Trans Nzoia imetambulika sana kwa kuzalisha vyakula kwa wingi, wakulima wametakiwa kupata ujuzi kila mwaka kuimarisha kilimo chao. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.